Sana kwa kunikaribisha hapa Masara. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuwa tumekuja mambo ya stima, si ni kweli? Na siku hiyo nilikuwa nimekuja kufungua rasmi hii barabara kutoka hapa Masara kwenda kule Suna mpaka ifike kule Kehancha. Sawa sawa. Hiyo barabara sasa tulikamilisha. Na niliwaahidi wakati huo ya kwamba pia tutajenga hii barabara kutoka Masara mpaka Sori. Sasa hivi hiyo barabara inaendelea. Si inaendelea?
Mimi nataka niwaambie, mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutawajengea barabara kutoka hapa Masara mpaka Mihuru Bay, pale Mihuru Bay. Tunaelewana watu wa Masara? Tunakubaliana? Ile kazi nilikuwa nimekuja hapa ya stima, tulianza 2013. Nitajie 20,000 hapa, 10,000. Kuna mtu ameng'ang'ana hapa na wheelbarrow kweli kweli. Anasema ni bottom up. Una... Wewe mtu ya wheelbarrow. Aya, wacha kung'ang'ana na wheelbarrow hapo. Sawa sawa. Tuko pamoja. Nimesema hivi. Siku ile nilikuwa nimekuja hapa, tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tuendelee na kuwaunganisha stima. 2013 watu walikuwa na stima hapa Migori County, walikuwa watu 13,000. Lakini leo, pamoja na ile nilikuja kufanya hapa, tumefikisha watu 105,000 wako na stima hapa Migori County. Na hiyo program bado inaendelea mpaka pale tutakapofikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Wawinjori, tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nimesema hivi, vile tunajenga colleges ya teknolojia Kenya, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kila kijana anapata nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia. Hapa Migori tulikuwa na college moja peke yake, lakini leo tumejenga colleges 5 mpya ya teknolojia hapa Migori County. Tunaelewana? Ikiwemo college ya hapa Suna East. Ile imebaki ni watu wa Nyatike, na nimeambia watu wa Nyatike, next year we are going to allocate 100 million shillings ya watu wa Nyatike waweze kuwa na shule ya teknolojia pia. Tunaelewana watu wa Masara? Tunaelewana? Mimi nataka niseme hivi. Sawa sawa. Haya mabarabara tutayajenga. Maneno ya stima tutaunganisha. Mambo ya TTI tutafanya. Mimi najua bado mnatudai mambo ya maji. Maji ifike hapa Masara. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini pia leo mimi nimefika hapa. Omera. Mosmos. Sawa sawa. Mimi nasema hivi. Mimi nimekuja hapa vile vile ili tukubaliane vile tutaunda serikali kwa ujao. Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku Masara mnapanga namna gani? Si ya kesho inapangwa leo. Mapema mapema. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Masara, muko tayari tuunde hiyo serikali ya mwaka ujao? Si wenye kusema ni nyinyi? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Si nyinyi ndio wenye kupiga kura? Mimi nauliza nyinyi, hiyo serikali tunatengeneza ya mwaka ujao, mimi William Ruto nasimama hapa kuwaambia, haiwezi kuwa ni serikali ya kubadilisha katiba ati tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Hapana, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate ajira kwanza. Ama namna gani watu wa Masara? Mimi ninasema hivi, kabla ya kubadilisha katiba,
tuongeze ate mamlaka ya rais, ate tuongeze vyeo ya viongozi. Hawa wadosi wangoje kwanza, tubadilishe uchumi ili hawa vijana wapate ajira kwanza. Watu wa Masara, mimi nauliza nyinyi, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengi wako na diploma, degree na certificate? Jameni, mimi nawauliza, priority ni kupanga mambo ya viongozi ama priority ni kupanga mambo ya ajira ya hawa vijana? Si wapangia hawa vijana kwanza? Bwana, ndio mimi ninasema, na nimekuja hapa tukubaliane. Nyinyi watu wa Masara, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza ndio hawa vijana wapate ajira? Mimi nawaambia hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao priority number one, agenda ya kwanza, budget ya kwanza, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Yeye mnanielewa? Hiyo maneno yote tulikuwa tumepanga, lakini marafiki wetu wengine wakatuambia ati kwanza tufanye rege, tubadilishe katiba, tuongeze vyeo, tuongeze mamlaka, ati hawa vijana wangoje. Mnataka hawa vijana wetu wangoje? Ati viongozi kwanza wapate nafasi ya vyeo na kugawana mamlaka? Hapana, hapana, hapana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Masara, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza. Hawa vijana kwanza tuwapangie ajira bwana. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Jambo la pili, leo mumeona kwenye gazeti ya Standard. Gazeti ya Standard inasema wananchi wanaangaika na fuliza na mashailok. Ni kweli ama si kweli? Mimi ninasema micro, small and medium enterprise ndio inafanya 80% ya kazi zote na biashara yote, na ndio inasukuma uchumi. Mwaka ujao tubadilishe uchumi ili tuweke pesa katika micro, small and medium enterprise. Hawa wafanyibiashara wadogo wadogo hawa wa hapa Masara wapate mahali ya kupata pesa ya kuinua biashara yao bila ya kukopa kwa Shylock, bila ya kukopa kwa fuliza, na bila ya kuingizwa kwa CRB. Mimi nauliza nyinyi watu wa Masara, situbadilishe uchumi kwanza ili wafanyibiashara hawa wapate pesa ya kuinua biashara yao? Tumekubaliana? Tunabadilisha katiba ama uchumi? Mmekubali tunabadilisha uchumi kwanza? Na mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tuanze na juu, atujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwa hawa vijana jobless, tuwapangie ajira kwanza, alafu tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo. Mnasema tuanze hapa chini, hapa hapa kwa bottom, hapa bottom, alafu tuende up na kila mtu. Mnasema tuanze bottom alafu tuende up, yani bottom up. Mnakubali bottom up? Watu wa bottom up hapa ni ama ni aje? Masara, tumekubaliana? Masara untie. Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi, sawa sawa, si tumekubaliana watu wa Masara? Sasa hata nyinyi mnajua, hata nyinyi mnajua, siku ile ya Gwambo alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, si mimi William Ruto nilisimama na yeye?
sinilisimama na Agwambo mpaka akakuwa prime minister. Ni kweli ama si kweli? Simesimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Ni kweli ama si kweli? Safari hii mimi nasimama na hawa vijana mpaka kila mtu apate haki yake. Kwani iko makosa nikisimama na hawa watu wa chini? Kuna makosa? Kwani kuna mahali imeandikwa kazi yangu ni kusimama na wadosi peke yao? Hapana, hapana, hapana. Safari hii wakubali bwana. Wakubali tusimame na hao watu wa chini tuwainue. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mnakubaliana na mimi? Nisimame na hawa watu wa chini tuwainue. In any case, hawa wadosi nimeshasimama na wao. Hapana. Hawa wadosi sasa wa mambo yao tumesimama na wao, waende nyumbani. Wacha nisimame na hawa vijana. Watu wa Masara tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi najua hapa kuna watu mahasra. Simumesikia ya kwamba mwaka ujao mosmos. Mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule na kulipa mambo ya basari, mwaka ujao tunaweka milioni 150 kila constituency kila mwaka ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wainue biashara yao next year. Wawinjore, tumekubaliana? Tumekubaliana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Watu wa Masara, mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane ndio tuwe na uwezo wa kukabiliana na changamoto za Kenya tukiwa pamoja? Wangapi wanakubaliana na mimi? Tuungane jameni, tuungane, tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Bas, kwa sababu mimi nimefika hapa, najua kuna watu ya bodaboda hapa. Najua kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa Masara. Na mimi ndio hasla mwenyewe. Na mnajua mimi nimejipanga kiasi. Ama sina mna hiyo? Sina mna hiyo? Si mnajua hata hawa wadosi wamenipangia sana. Si mnajua hawa wadosi wamenipangia sana. Lakini hata na mimi nimejipanga mbaya sana. Mzione hakuna maneno hapo. Tunaelewana? Tuko pamoja? Basi niko hapa na mheshimiwa anaitwa Kitayama, mbunge wa kutoka hapa Kuria. Arambe! Arambe! Mheshimiwa naibu wa rais, karibu Migori. Sisi watu wa Migori tunakupenda na tutakupatia kura. Tunataka kuambia wale watu wa Azimio la Mawe kwamba sisi watoto wa hasla, we are not available kurusha mawe. Wangapi wanasema hakuna kurusha mawe? Hakuna kurusha mawe. Asante sana na karibu Migori. Asante sana. Niko hapa na mheshimiwa kutoka Kisii, mheshimiwa Vincent Kemosi, mbunge wa kutoka Kisii. Arambe! UDA! Mimi nataka kuchukua nafasi hii mheshimiwa naibu wa rais kukushukuru na kusema hii safari ambayo umeanza, sisi tutasimama na wewe mpaka tuingishe wewe state house. Mimi nataka kuomba viongozi wengine waweze kuiga ile mfano wa naibu wa rais ambao kazi yake ni kuembawa wale vichana na mama ambao hawachiwezi.
na tuache mambo ya vitina, vitisho, vita na mawe, sote tuweze kuusa sera zetu. Mimi na waomba ikifika 2022, tumuunge mkono naibu wa raisi mpaka akue raisi. Harambe! UDA! Ebu nione kura za naibu wa raisi hapa. Asante sana. Haya, niko na mheshimiwa Robi hapa. Kutoka hapa Migori vile vile. Watu wa Masara, hey! Harambe! Ebu tuone mikono ya UDA. Naibu raisi, mimi nataka kukuhakikishia kwamba watu wa Nyanza wameamua, watu wa Migori wameamua. Saa hii hakuna kurudi nyuma. Wale watu wanajipanga kule Nairobi, wanajikusanya kwenye maofisi, wataona cha moto. Na sasa Migori yote, Homa Bay, Kisumu, Siaya, ni UDA. Hebu tuone mikono ya mahasala. Asanteni sana naibu rais, karibu sana. Aya, wewe mkubwa, wewe ndio mtu wa hapa. Panda hapo juu. Panda hapo, panda hapo. Mnajua huyu mungwana? Mnajua huyu jamaa anaitwa Odongo? Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Joma Sara Mor, kwa muka utuolo Marwa ko Vice President ko Governor wa Marwa Obado. Bwana Vice President, leo si siku yangu, lakini umekaribishwa tena next time. Asanteni sana. Sasa wewe bwana Odongo, ngoje hapo boss. Wewe ndio mtu ya kijiji hapa. Hawa mahasla wa hapa, wale mama mboga, wale boda boda, nani wafanye biashara wadogo wadogo wa hapa, nitakupatia shilingi milioni moja uwapange hawa watu wa hapa. Pange hawa watu. Sawa sawa. Alafu tuendelee mbele. Tumekubaliana? Sawa sawa. Wapi mwenye huyu mtoto? Wapi mwenye mtoto? Basi watu wa Masara, tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Hebu nione kura ya hasla hapa. Nione kura ya hasla. Nione kura ya hasla. Nikisema harambe, tunasema UDA. Harambe! Harambe! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi pia nataka ni wambi kwanza. Tuwe na imani kubwa, ili ikifika mwaka ujao tutembee kwa barabara moja, tupige kura pamoja, tupate mamlaka. Si mamlaka iko kwa wananchi? Wangapi wanaamini ya kwamba mamlaka iko kwa wananchi? Basi asanteni sana. Tutarudi kuwatembelea tena. Mimi ninawapenda sana sana kama wakazi wa Masara, na sote mnajua mimi ni mmoja wenu. So asanteni sana. Mkirudi nyumbani, muwe na baraka ya Mwenyezi Mungu, na tujitayarishe sana sana kwa hii vita ambayo inakuja mwaka ujao. Na kusema ukweli, tukiwa na hiyo amani ya kutosha, yote yawezekana. Hakuna mtu atatushinda kwa hii vita. Asanteni sana. Basi Masara, Masara ubeyo. Abiro jako kelunu. Abiro kelunu jatelo kendo.
wabiro chako duogo limo u. Wabiro chako duogo limo u. Maber kabisa yawa. Utimo maber. Mmeweka amani ya kutosha. Mmeonyesha ungwana. Ero uru kamano jadala wa ero uru kamano. Ujo mabeo. Unge ngamoingu. Nyinyi ndio mmechukua number one. Masara. Taundu wa maber kabisa. Iko na vijana wazuri. Iko na wakina mama wazuri. Masara iko na wazee wangwana kabisa kabisa. Wazee ambao. Wazee.